giving you more details on that. Residents of Kegongo Village in Kisii County are in shock after students at Nyakeo Secondary School torched two houses of a family they claimed bewitched their colleague who died over the weekend after a short illness. The irate students of the day school are said to have arrived at the school on Monday morning and requested to be allowed to go and condole with the family of the deceased Jasper Ndege. On their way, the said students burnt down the house of Jasper's sister-in-law, whom they believe bewitched him. Wanafunzi wanyake wanapiga makelele. Tukakaa tukingoja ni nini natokea. Tukashtukia wanafunzi wanyake wakiingia hapa wanataka kuchoma manyumba. Sasa tukasangaa na sisi tukatoroka tukaenda wakaingia wakaanza kuchoma nyumba, wakakata mahindi, wakakata mandisi na mamboga kwa sababu kati walikuwa wanapomoa milango ndio serikali ikaingia wanafunzi wakatoroka wengine wakasikwa. Nataka serikali tusaidie kwa sababu huyu mama mwenye alichomewa nyumba ana nguvu hata mse yake.